Jocelyn Robert Mchala, aka Jocelyn. Ukifuatilia vizuri jina lake la usanii, utagundua hajaongeza chochote zaidi ya kuchanganya herufi kwenye jina lake halisi la Jocelyn hadi kulipata jina la kisanii Jocelyn. Ni amehamisha tu herufi E kutoka kati hadi mwisho mbele ya herufi N. Kwa hiyo badala ya kusomeka Jocelyn, inasomeka Jocelyn. Umeona mazingira niliyopo, haya ni mazingira ambayo mnyama Jocelyn amekuwa akizagaa sana hapa tangu kukua kwake, akitafuta nini cha kufanya ili Watanzania waone namna ambavyo analiweza jambo la muziki. Na ilikuwa hivyo, unaambiwa kutoka hapa ni ngambo tu Morogoro Road iliwatenganisha yeye na Makamua, hawa ni washikaji ambao wamekuwa pamoja mazingira haya fire. Good news ni kwamba tunaenda kumcheki Jocelyn. Kwa mujibu wa Jocelyn mwenyewe, anasema alianza kuupenda muziki akiwa na umri wa miaka 9. Baada ya hapo baba yake mzazi alimpeleka Korean culture kwa ajili ya kujifunza muziki, na ilikuwa rahisi sana kwa sababu karibia familia yote ya Jocelyn walikuwa wasanii. Kwa hivyo baadaye alishawishiwa kufanya muziki na watu kama Eastside Killers, kwa maana ya Don Mover na Ditos. Yeah, ilikuwa tangu primary. Nilikuwa nasoma around hapo kati hapo Mtendeni Primary School. Yeah, pale ilikuwa gani kitoka pale darasa la 4 hivi nakumbuka. Ilikuwa nikitoka pale ilikuwa kama tuition fulani hivi ya music naifanya Korean culture. Korean culture kulikuwa so mbali hapo kati tu around. Sasa hivi naona wamehamisha pale. Kwa hiyo kwenye miaka hiyo nilikuwa tayari nishaanza kupata idea. Miaka gani? Kuanzia miaka 9 nilianza idea kupata idea ya music. Kwa hiyo baadaye like family ikasupport, ikaona hichi kitu ninacho, kwa hiyo ikaniboost pia. Naambiwa Jocelyn amepanda jukwani na wasanii wakubwa wa zamani akiwemo Professor Jay na wengine akiwa bado shule ya msingi, na alikuwa akipanda jukwani na uniform. Sasa kwa mara ya kwanza Jocelyn anaingia studio, aliingia studio kwa producer Amit Mento wakati anaenda kurekodi kipande alichoshirikishwa kwenye ngoma ya Joint Mob, kundi lilokuwa linaundwa na Richie One ambaye alikuwa ni rafiki wa Adam, kaka yake na Jocelyn. Hebu sikiliza hapa wimbo wa Joint Mob wakimshirikisha Jocelyn, wimbo wa kwanza wa Jocelyn kurekodi kwenye maisha yake. Sasa mimi ninajuta, aje yote masiaza ajalio nikuta, bado kidogo lana mimi genifika, yote tabia lesi mimi nipeleka, sikujua kama mitakuja kuteseka, Mungu nisaidie nisiwepo pale pale, maisha gani acheki mimi ninajuta, sijui kama nitakaa mpaka mwisho, imani yangu ndo basi mabisho, wow. Sifadhili shule wakati mimi ninajuta, kitilengesu mshikaji bila mpasua, I know if you need it better die for my struggle, sasa mbona mimi tofauti nikani, nijipa mola lakini mbona mimi natisika, kwa hivyo maisha yangu ndo hayatu badilika, lakini mimi moja wangu bado unasita, nikitaka kutenda kitu mina tetemeka. Baada ya hii ngoma, Jocelyn alipata mzuka kufanya kazi yake mwenyewe kwa mara ya kwanza pale Midman Records, wimbo ulioitwa Vita vya Kiroho, wimbo ulomfanya marehemu DJ Stevie B kumtafuta hewani akiwa kwenye kipindi. Akasema, huyu dogo kama ananisikia anitafute. Baada ya Stevie B kumpata Jocelyn, akampa njia iliyotoa na Watanzania wakakutana na Mnyamwez. Yeah, ai bwana si mchezo. Yeah, kuna watu wanakuwa ni wanakuja na kuondoka. Yaani unatamani yeah. Kuna watu hapa ningewa mention kama 10 hivi bora wangededi tu lakini like, sio mshikaji. Bora aondokea 10 na Stevie mmoja. Kabisa mimi. Kwa sababu ya vitu kama hivyo, yani jamaa aliweza kugundua kipaji changu. Aliweza kugundua kitu nilicho nacho pia, yani kwa sababu sio kazi rahisi. Tumeishi na watu wengi sana wana kama Steve, tumeishi nao wengi sana, lakini hawakuweza kugundua hicho kitu labda, lakini kwa zile siku aliweza kugundua mimi nina kitu. Kwa hiyo alikubali kutumika naye kwa lugha moja au nyingine ili mimi nifike pale au sisi tufike pale. Kwa nikajiingiza naye kibiashara kwa njia moja au nyingine. Alivyosikia Vita vya Kiroho akapiga simu kwa mshikaji ambaye alisi ananifahamu, alisikia mimi nakaa around fire. DJ Venture anakaa hapo Upanga. Kwa fire kuja hapa around yani maeneo karibu na my brothers nini. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia bwana Steve kwenye kipindi kasema, tumemsikia kwenye kipindi kasema udogo kama anasikia mtafute. Okay. Ya, kwa hiyo Venture kaniambia nikutane naye pale dukani. Bwana
umesikia Steve na baki hapa mtafute. Ndio ilikuwa mwanzo wa kujuana na mshikaji na kumtafuta. Nipo mtafuta mshikaji, nikakutana naye, nikanaa basi nimefurahi kusikia wimbo wako, nataka tufanye kazi, twende MJ. Nataka tukarecord album pale moja pale. Kwa kama msanii na sisi tuko na ndoto kubwa sana siku moja ni record MJ Records. Yeah. Bali na Midman Record kwa sababu MJ walikuwa washatoka, Midman ni production mpya kabisa. Kwa maana yake nafasi ya MJ Records uliipata kutokana na Steve B. Steve B, yeah, wow. For real, 100%. Wow. Sawa, apumzike kwa amani. Kabisa. Vita vya kiroho ilikuwa ni ngoma kali na ilimtambulisha Jocelyn kwa kiasi chake. Ila mambo yalikuwa moto zaidi baada ya kuachia track yake ya Perfume akiwa kidato cha tatu. Perfume ilikuwa ni wimbo ambao unazungumzia maisha halisi ya Jocelyn. Wala haikuwa Perfume kama wengi tulivyodhani. Unaambiwa mtaani kwao alionekana kama mwana fulani hivi ananata. Plus na uzungumzaji wake ulivyo, basi ikawa noma zaidi. Ila yote hiyo ilikuwa ni kutokana na kujipenda kwake. Na kama ulikuwa hujui, album ya kwanza Jocelyn aliita Perfume na album yake ya pili akaiita Umewezaje. Yeah, yani kikubwa message nilikuwa nataka kufikisha labda kwa urahisi zaidi ni rahisisha hivi, yani mtu ambaye hajiamini au mtu ambaye hana hope, ana matumaini au aamini kwenye ndoto zake au aamini kitu chochote, ni mtu fulani anakuwa yuko down sana au fikiri. Sasa ki sema opposite yake au sio bwana, ni hatari. Sio kama naeleweka vizuri, yani nashindwa kuifafanua vizuri, lakini kiurahisi zaidi ilikuwa ni kwamba watu lazima walikuwa wanielewe katika lugha moja au nyingine kulingana na mimi mwenyewe binafsi nilivyokuwa nikiji picture. Yeah, kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kivyovyote kivyovyote vile ndio hivyo, kama nilivyojaribu kukuambia, nilikuwa mtu ambaye sijiamini au sijikubali au si nini, lakini hapo hapo kinyume chake kwamba why, kwa nini sijiamini, kwa nini wakati mimi I'm the big one, me I'm the great, mimi niko sawa tu, yani niko poa tena kuliko navyojifikiria pengine. Kwa hiyo lazima niongelee hivyo kutoka kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo hata watu walikuwa na time na mimi labda niseme au kuchochote, lakini au mawazo yangu binafsi, kuna kitu nilitaka kukipeleka kwa watu, kwa wale ambao wanajisikia kama mimi hivi, yani kujiona hawakubaliki au wanajiona sio au nini, wanaweza wakawa ni watu wakubwa sana au watu ndio sana. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta hiyo title tu ya kwamba kitu harufu mbaya. Kwanza kila mtu anachukia kitu kibaya, hakuna mtu atapenda harufu nzuri ambapo tukakaa tukaendelea kucheka tu. Vivyo tutaisema au ikiwa mbaya. Bwana kama kuna harufu mbaya au nini, tutaisema au tutaidis. Kuna mtu tutaifree. Kwa hiyo nafikiri mimi nilijipa mfano kama huo labda. Yeah. Yaani wewe ni unanukia kipa, kila mtu atakuhitaji. Lakini kwa nini iwe hivyo? Umeelewa? Yaani lazima iwe katika lugha nyingine, mtu akufurahie, mtu akupende, mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni haikuwa na maana kubwa sana. Zaidi ubunifu ndo mkubwa sana uliofanyika. Sa Perfume niliongelea ni lifestyle yangu, sikuongelea kwamba naizimika Perfume. No man. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo wanapenda sana wanaume wengi, afu ni kipindi kile ambacho sisi tumefanya, mashabiki wangu wa kipindi kile sasa hivi madoni unjio. Kwa hiyo hawapaki vibody spray bro vya kuunguza vile. Yaani wanakula unyunyu fulani makoloni ya kibabe. Kuanzia 300 huko dola 1000, dola 400, 500. Kwa hiyo Perfume ina mbwembwe zake katika maisha yetu ya kibinadamu. Kwa hiyo naamini Perfume ni ngoma fulani hatari. Hata niite basi mshikaji mmoja, nafikiri ngoma zangu zote bwana. Kuna shida moja kwenye Bongo Flava, major hits nyingi za Bongo Flava hazina video na Perfume ni moja wapo. Kwa nini tunakuwa na kitu kama hichi kwenye tasnia yetu?
Sijui kwa upande wangu mimi, sijui kwa wengine. Kwa upande wangu mimi nikijiongelea zaidi, Perfume ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Unajua kwa kufikirika tu ni nyimbo kubwa sana. Alafu kwa zile siku tulikuwa tuna productions za video chache sana, yani chache hazina quality kivile. Alafu nikiangalia Perfume ni nyimbo kubwa sana, nilikuwa na i-picture mbali, nilikuwa na i-picture hata video yake yenyewe kuifanya iwe babu kubwa sana. Kwa hiyo nikajikuta tu niko slow kuifanya kwa sababu ya kuiogopa ukubwa wa nyimbo ilivyo. Nitaifanyia kwa kiasi gani, budget kiasi gani, watu nitataka kudeal nao, maeneo, mazingira. Kwa hiyo ikaniwia ngumu, na huku siku zinavyozidi kwenda mambo yakazidi kuwa tight, nikashindwa kuifanyaga kabisa video. Lakini naamini ni nyimbo nzuri, anytime mzigo ukikaa sawa tu, Perfume inarudi tena. Yeah, naweza kuifanya video upya, remix na mtu yeyote mkali. Yeah. Inasemekana kwamba Tundaman anatajwa kuwepo studio Midman Records wakati huo wa Perfume inatengenezwa, inawekwa sawa studio. Lakini pia naambiwa kuna sauti ya QJ kwenye outro ya Perfume. Tueleze kuhusu haya. Yeah, kulikuwa kuna wasanii wengi, so Tundaman. Tundaman alikuwepo, Matonya alikuwepo, QJ alikuwepo, wasanii wa gospel music walikuwepo. Wasanii wengi wengine siwezi kuwakumbuka kumbuka, wengine walikuwa wanakuja na kuondoka. Midman ilikuwa ni studio kubwa sana. Wasanii wengi walikuwa wanajaribu kutafuta tobo pale. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana watu wengi pale. Yeah. Na Tunda na Matonya wakati huo walikuwa tayari wanajulikana kwenye muziki? Hapana, kwa kumbukumbu zangu nazo, hapana, ilikuwa bado hawajaachia nyimbo. Okay. Yeah, pale nachokumbuka ni Tundaman pale alitoa ngoma moja inaitwa Pita Kapita. Kitu kama hicho niliwahi kuisikiaga. Yeah, ile nyimbo iliwahi kufanyika Midman Record. Okay. Yeah, na QJ kufanya outro ya Perfume. Yeah, kwa sababu alikuwepo around na ni mtu ambaye afu hapo bado hata wakali kwanza haipo. Yaani hatuja plan kuwa na kundi wakali kwanza, lakini QJ alikuwepo around. Nilikuwa nikipenda anavyoimba, napenda sauti yake. Yeah. So alifanya nini pale mwisho? Like zile whoa, yeah, whoa, yeah. Ni QJ. Yeah, QJ. Okay. Ni outro tu alifanya. Hajafanya kitu kingine chochote zaidi ya outro. Kitu ambacho kinanifurahisha na kunivutia ni kwamba wakati wakali kwanza inafikiriwa kutengenezwa, tayari wewe na Makamua mlikuwa marafiki, mmeishi pamoja, mmekuwa pamoja. Yeah. Upanga na Fire. Yeah. Mgeni alikuwa ni QJ tu. Kabisa. Lakini pia wakati mnatengeneza kundi la wakali kwanza, tayari wewe ushatoka Chuma cha Moto Perfume. Yeah. Na ukawashauri kuwaleta pamoja na ukawaambia kabla ya kuunda wakali kwanza kila mtu atengeneze ngoma yake kwanza. Kabisa, kabisa. Nataka uniambie uliona nini? Kwa nini ulitaka wao wa release wimbo mmoja mmoja na kila ngoma uwepo, sharti uwepo? Yeah. Ili ndio mtengeneze kundi. Yeah. Ulikuwa unaona kitu gani? Kwa nini ulitaka iwe hivyo? Kikubwa ilikuwa ni kuwaaminisha watu. Unajua enzi zile ilikuwa ukifanya featuring au ukifanya nyimbo na mtu, yani kama wewe ujiwezi, yani ule mtu ndo kakubeba. Ndio. Kwa mfano kama mimi, technique kubwa niloitumia ni kwamba ningefanya featuring na msanii mwingine nisingeonekana kama ni mzito sana. Kwa technique niloitumia ni kuachia ngoma zangu mwenyewe peke yangu kama solo artist kama tatu hivi. Ile lengo lote ni kuwaaminisha watu uwezo wangu kwenye sanaa. Kwa hiyo wale jamaa zangu nawafahamu na tunakaa nao, najua sanaa yao, ukubwa wao. Kwa hiyo nikaona tukifanya tu hivi juu kwa juu, yani kuna style mimi nikiwafanyia naweza nikaonekana nimewabeba, kitu ambacho si kweli. Mimi si wabebi, yani jamaa wana uwezo mkubwa. Yeah. Ya kila mmoja ana uwezo wake mkubwa sana. Ndio maana tukajiita wakali kwanza, kwa sababu kila mmoja kati ya kundi la wakali kwanza ana uwezo wake kwenye sanaa. Yeah. Kama ni wakali, kwa nini ukuruhusu wa release ngoma zao wakiwa solo artist na ukashurutisha ushirikisho kwenye ngoma ya Makamua na QJ? Ile ilikuwa ni kama introduction, kwa introduce kwenye game. Unajua industry pia ina mbwembwe zake. Mimi tayari nimeshawaaminisha watu, wanajua kazi naofanya.
Kwa hiyo tayari mimi nina followers kibao. Ilikuwa lengo la kufanya vile ni kuwaaminisha tu watu kwamba ah jamani wakali na wanaweza kufanya. So kama wangeshindwa kutoka wao wenyewe pia ingewezekana, lakini uwepo wangu ilikuwa inaleta chachu na kuintroduce tu zamani lazima tulete mbwembwe zile kidogo. Ndiyo. Na hiyo na love sana kwa sababu tayari wewe ulikuwa ushatoka na ni kama uko unawahitaji tena. Ulikuwa ushajipata. Yeah. Lakini uligeuka nyuma kuwatazama rafiki zako. Unadhani bila Jocelyn pasingekuwa na wakali kwanza? Wakali kwanza ingekuwepo tukivyovyote, lakini ilikuwa kama unavyosema love tu, it's all about love kwa sababu wote tuna ndoto ya kufika sehemu fulani. Unajua msanii bwana ana ndoto sana siku moja labda asikie nyimbo yake redioni, asikie anafanywa interview, ajione anafanya shows. Mimi kote huko nilikuwa nishafanya. Kwa hiyo nilikuwa naijua kiu ya msanii ikoje. Na mimi watu wangu wa karibu wana uwezo, wanaweza. Why not? Kwa nini nisi support? Kwa hiyo unaposema wana uwezo na kuelewa kwa sababu ni kwamba Makamua alishakuwa na album hata kabla wewe hujatoka. Kabisa 100%. Hili lilikushangaza vipi na lilikupa nguvu vipi na ulikuwa unamtazama kwa jicho gani wakati ule? Ni kawaida tu, unajua ni mambo ya kawaida ya kibrothers style yanavyoendeleaga mimi na mwanangu. Kama kipindi kile kweli kuna kijistyle fulani hapo, kijistory like Mwamba alipataga mashavu, okay. Alichomoka hivi lakini kama aliniacha hivi. Mwamba kama hakunikumbukaga hivi, okay. Yani tupigage na dude akapigaga dude. Iso kama kumsema nakumbuka story tu zile siku za nyuma za mwanangu mwenyewe Makamua. Akamkumbukaga Mr. Blue wakapigaga dude linaitwa Cinderella, wakati dude langu lilibidi mimi nipige na Mark lile dude Cinderella, lakini Maka kaniminya akapiga Blue. So mbaya, sisi wote tulikuwa ni washikaji. Kwa hiyo ile pia ilikutaka kuonyesha mtaani kwamba mimi na Mark pia hatujagombana wala sikujisikia vibaya, ndio maana mimi nilipopata nafasi pia tukaendelea kufanya. Kuna mengi sana kumuhusu Jocelyn Robert Mchala aka Jocelyn, ambaye kuna wakati aliwahi kushindanishwa na Mr. Blue kutokana na aina yao uchenaji na flow zao. Huyu hapa Jocelyn. Makamua alituconnect. Makamua alikuwa gando rafiki yake sana Mr. Blue, lakini sababu mimi na Mark ni washikaji, kwa hiyo Mark alituconnect tukawa pia washikaji. Uliwahi ku feel like fear mbele ya Bison? Hapana, sijawahi kujisikia hivyo zaidi ya love tu. Yaani nilikuwa napenda sana hata yeye anavyo flow, anavyojiamini, anavyopenda muziki. Unajua sisi tumetokea kupenda hichi kitu. Kwa hiyo ukimwona mwenzako naye anapenda hichi kitu inakufurahisha. Na wakati huo Bison alikwishatoka ana shine. Amechomoka ana shine, yuko vizuri. Watu wanamuelewa, mimi hata hakuna anayefahamu kama du nitafanya muziki. Nakuelewa. Sasa ukisikiliza track ya Bison inaitwa Nipo ambayo amefanya na Q-Chief. Yeah. Ni kama ana complain kwamba wale walionipandisha wanataka yule alionipandisha ndio atakanishusha. Kesho yake wana flow kama flow zangu mimi. Mimi nipo, nitakuwepo na nitazidi kuwepo. Ilikuwa ni kama diss track, lakini ni wimbo wa yeye kuonesha kwamba yeye ndo king wa East style, yeye ndo kila kitu. Unaujua huo wimbo? Wimbo na ufahamu. Wakati unatoka wewe ulikuwa unahisi nini? Hapana, sikuwahi kuhisi kama amewahi kunidiss mimi au kaandika kitu kuhusu mimi au nini. Sikuwahi kufikiria kitu kama hicho. Na huo ndo ukweli. Alafu sikuwahi kabisa kuamini kama Blue angeweza kuwa na beef yoyote ya muziki na mimi, kwa sababu nyuma ya pazia, yani sisi ni washikaji sana. Alafu yani sisi ni washikaji sana, tumesupportiana kwenye mambo mengi kwenye huu muziki yani. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo hata mimi siwezi kumdisi yeye kwenye muziki. Kwa ni mdisi kwa sababu gani? Yaani kwa sababu ipi? Yaani kwa sababu mtaa ulizungumza sana wakati huo. Kila mtu alikuwa upande wake. Mtaa ulikuwa unafurahia, si unajua mafans bwana kama Simba na Yanga. Ndio. Kwa hiyo yani ndio hivyo. Yaani mafans wote ndio walikuwa wanapenda mbwembwe, wanataka wagombane, sio wanataka. Yaani mimi mkali sana, mtu wangu mkali zaidi yako, hivi na hivi, vitu kama hivyo. Mlishaikuwa na kazi ya pamoja?
like Jocelyn featuring Baisa, Baisa ama Baisa featuring Jocelyn. Yani mara nyingi kile kitaka tufanye kuna vitu vinatokea na msingeweza kufanya ndio hicho ninachokwambia sasa. Hivi mwanao kweli unasema mshikaji wako na hamna kazi kabisa. Anytime kuna siku tutafanya naye kazi. Mimi naamini muda wote tutafanya naye kazi. Wala hiyo haipingi. Ni vile yeye anakuwa busy na mambo yake. Labda na mimi nakuwa busy sometime na mambo yangu. Yeah. Lakini okay. Wote nafikiri tunatamaniana tufanye kazi pamoja. Hakika. Duli aliweza kufanikisha hilo. Aliwaleta pamoja katika track moja. Sasa lakini... unaona ndio maana Duli naye alikuwa mjanja. Sasa unaona hata mimi na fail, yani kwamba kila siku tunapoplan tukufanya hichi kitu tunapishana. Na Duli alikuwa kila akiplan hichi kitu kufanya tunapishana. Kwa hiyo akatumiaga technique ya style yake au umesahau. Akamita Bluki style yake akafanya. Na mimi hawakuwahi kuniambia, akaniita mimi style yangu, ndio lile jambo likatokea. Kwa hiyo hata naamini pengine labda pia angesema tufanye wote kwa pamoja pia isinge hapa. Sijui kwa nini labda. Ndio maana akatumia ile style. Ah, kwa hiyo ilifanyika ile collab ya dhahabu pasina kujua kwamba kuna Baisa ndani yake. Nafikiria. Na Baisa yeye alikuwa anafahamu, ushakusikia story? Hapana, yani nafikiri na yeye hakujua, ila baadaye alijua kabla yangu. Yani alianza kutangulia kuanza kujua nafikiri. Inasemekana Baisa alifuta verse baada ya kusikia verse yake. Hata hivyo na mimi niliwahi kusikia kitu kama hicho. Wewe ulipewa nafasi ya kurekebisha verse yako na wewe? Haikuwa inahitaji sema ya kurekebisha la. Nakuelewa, nakuelewa. Yeah. Ilikuwa iko sawa nafikiri. Kwa hiyo sio mbaya hata kubadilisha verse pia ili kitu kiwe kizuri. Nafikiri alikuwa na anatengeneza kitu kiwe kwenye level fulani ya perfection. Kwa hiyo watu wanakuuliza, wanataka kujua Jocelyn yuko wapi. Najua unafanya muziki bado, unaendelea kurelease, lakini zile hit songs za zamani za Jocelyn zinamfaidisha vipi kwenye maisha yake sasa hivi? Unafaidika vipi na hit songs zako? Hilo swali zuri sana. Kuna watu wangu sasa hivi niko nao wanajaribu kunisaidia kurudisha platform zangu zikae vizuri. Kurudisha account zangu zikae sawa, ziweze niweze kufaidika kwenye mitandao. Zile nyimbo zangu pia kuna watu nimekaa nao, nafikiri siko tayari kuweka wazi sana, lakini ni vitu viko hadharani. Yani kazi zetu zile zipo na zitakuja kutulipa sana, kwa sababu style za uuzaji wa kazi sasa hivi zinazidi kuwa nyingi na zinazidi kuwa kubwa katika lugha tofauti. Na uwezo wa kuuza tena albamu yangu Mikito, nikauza Amazon, nikauza kwenye digital platform yoyote, album kama album kwa muda wa miaka fulani, alafu nikarudi tena kuendelea kumiliki muziki wangu. Kwa hiyo okay, nafikiri ni kupata watu sahihi wa kuweza kuniconnect na hao watu tuweze kufanya hiyo biashara. Hapa tunapozungumza sasa hivi hauna unachofaidika na kazi zako? Nitakuwa muongo nikisema sifaidiki kwa lolote. Unajua kwa ni kufaidika na kitu, yani watu tunategemea nini? Nazungumzia fedha. Ah, okay. Kama fedha bado. Kwa sababu muziki wako upo kwenye digital platforms bana, na kuna pesa naamini zitakuwa zinaingia huko. Zinaingia kwenye accounts za watu wengine. Kwa zimefaidisha wengine, mimi hazijanifaidisha bado. Ndio nipo kwenye mchakato huo wa kuhitaji msaada na kudeal na watu ambao kazi zangu sote nizimiliki. Na kazi zangu zianze kuniingizia pesa. Huo ndo ukweli. Yeah. Kwa sababu kuna baadhi ya watu kwenye account zao wanatumia kazi zangu na zinawalipa mitandaoni. Yeah, ndio. Sasa sio kitu kizuri nafikiri. Kabla haijafika style za kuanza kuwasuu na nini, kuanza kugombana mahakamani, bora mtu tu delete tu mchongo, achane nao tu. Yeah. Mapema. Sababu imuhusu wewe isije ikawa mambo tena ya kuanza kumaindiana. Jocelyn kapata milioni 600 bilioni 2 moja. Yote yanawezekana my brother. Kwa sababu ukiingia YouTube utakuta ngoma zako zipo kwenye account mbali mbali. Kila mtu ameweka. Yeah, sema sasa hivi nilichojitahidi kidogo kukifanya nimeweza kuziblock zote. Imebaki kama account 2-3 hivi za watu wagumu kishenzi kufutika hizo kitu. Sijui kwa nini. Nakuelewa. Yeah, lakini tumeweza kufaulu ku block zile zingine. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri muda si mrefu mpaka mwezi wa 12 account zangu zitakuwa katika hali nzuri, kwa sababu mmoja wameihack
nyingine ndo mpya ndo ninaanza sasa hivi kuintroduce kwa watu. Kwa hiyo naamini baadaye mtu akiwa anataka kucheki mziki wangu straight utakuja kwenye account yangu tu. Utaingia kwenye account ya mtu mwingine. Kabla ya hapo ulikuwa unapata pesa mtandaoni? Hapana, ni sikudanganye. Sikuwahi kupata pesa kabisa mtandaoni. Sikuwahi. Kwa pesa zako za muziki wako umezitengeneza kwenye maeneo mengine kabisa, sio kwenye mtandao? Sio mtandao, labda shows tu mbili tatu tu. My shows. Friends, kuna hela zako nyingi sana huko mtandaoni. Nafahamu, naamini hivyo, lakini nahitaji support kubwa na msaada wa wataalamu fulani fulani, kwa sababu my brother, mambo ya IT ya sio nini, sio wengine tulikuwa tuna hiyo teknolojia tangu mimi nachomoka kwenye game yangu. Sikuwa na taaluma hiyo wala uelewa sana, lakini ni kitu kipoazi tunat kujifunza. Take time kidogo, lakini tunajifunza kiukweli pia. Okay, niambie, katika show zote ulizowahi kufanya katika karia yako, show ipi unaikumbuka ama tukio lipi unalikumbuka kwenye harakati zako za kufanya shows mikoa mbalimbali? Da, swali gumu kidogo, lakini yeah, naweza nikakumbuka show ambayo nimefanya nzuri na sitosahau. Enzi zile za nyuma nyuma kidogo, bado wana tuko nao kina Malee Mlanga, kina Mangoya ni walikuwepo. Kuna ile perfume nilienda kuintroduce pale Bilkanas. Tukanuaga perfume wa isimi yake, tukaibanjua pale Bills bwa. Kwa hiyo sasa AC zote zikanyonya ule mzigo. Kwa hiyo ilikuwa yani hata kama umekuja na perfume yako ina mezo, kwa sababu ukitoka yani unanukia isimi yake. Noma. Yeah, yani club nzima ilikuwa inanukia isimi yake, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo na introduce perfume. Wow. Na ilipendeza sana. Nani hiyo? Nafikiri ilikuwa ni idea za washikaji zangu ambao nilikuwa nao zile siku. Yeah. Walikuwa na idea kali, kiwemo mshikaji wangu Sniper. Nice one. Okay, najua maisha ya ustaa yana mambo mengi sana, hasa unapokuja kwenye mambo ya mahusiano na nini na nini na nini. Yeah. Mimi binafsi sikuwahi kusikia story ya mahusiano ya Jocelyn. Labda nilikuwa sifuatilii. Ulipitia hizo mbanga wewe? Hapana. Sijapitia hizo mbanga wala uwezi kusikia. Kwa nini sasa usikie? Haina mchongo yani. Afu hamna mchochote ambacho labda kitauza au kitaleta story au nini. Yeah. Ulikuwa unafanya mambo yako kimya kimya, ulikuwa na haja ya kushare habari zako za mahusiano na mashabiki? Haina haja, sidhani, yani sioni kama ina haja. Huo ndo ukweli. Una watoto ngapi? Mmoja kwa sasa, mmoja alifariki. Pole. Wengine sijui kama wapo. Uwasiliani nao ama watembelee? Sijajua, labda mama zao jawa wazi kutoka kusema kwa bwana na mimi huyu hapa anamuhusu, ananihusu labda. Huyu ambaye sasa hivi anaitwa nani? Anaitwa Alexandra. Alexandra. Yeah. Umri gani yeye? Ana miaka 5. Miaka 5. Yeah. Huyu ni msanii wetu wa baadaye ama? Sitegemei wala sijui Mungu amemjalia nini mwenyewe katika. Mimi binafsi sio mbaya, kwa sababu ni kitu kizuri sanaa bwana, ni sehemu fulani ya kujiiba, ya kujitafutia furaha binafsi. Okay. Watu kama baadhi watukitukera na kutuuzi. Ndiyo. Tunajifichaga huko. Kwa kumaliza Jose, nikikupa time kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha miaka nyuma, na nikakupa nafasi ya kurekebisha lolote kati ya yale ambayo ulishawahi kuyakosea, ungerekebisha lipi na kwa nini? Yeah, kwa mfano ningejikaza sana kuheshimu kazi yangu. Yeah, kwa sababu nimekuja kurealize wakati mwingine tunakuwa tupo serious kwenye mambo yanayotuhusu, kwa sababu hatujui mbeleni nini kitakachotokea. Lakini kwa experience tunakuja kugundua ni vitu vikubwa tunavyodeal navyo. Kwa kikubwa ni kuendelea kujiheshimu, kujilinda, kujiprotect. Hivyo tu, kuna watu kutamani kujuana nao katika maisha. Jocelyn amelelewa kwenye maadili mazuri kutoka kwa wazazi wake na wazee wengine wa mtaani kwake, maeneo ya Faya mjini kati kabisa. Sasa hapa tupo na mzee Juma ambaye ana kofia mbili hapa.
Kwanza ya kiongozi wa Jocelyn mtaani kwao, kofia nyingine ni ya mzee wake wa mtaani kwake aliyemshuhudia toka utoto wake hadi kuwa mwanamuziki. Hapa anatupa mawili matatu kuhusu kijana wake Jocelyn. Jocelyn nimemfahamu toka akiwa anasoma shule ya msingi. Ni kijana mwenye maadili mazuri, kijana ambaye hana matatizo na mtu, kijana mtanashati, anajipenda, ana adabu kwa wakubwa. Kwa hiyo ufahamu wangu wa Jocelyn ni kijana ambaye mwenye tabia mzuri. Unafahamu kama anafanya muziki wa Bongo Flava? Vibaya mno nafahamu. Na unasikiliza ama unaujua hata kidogo muziki wake, ushawahi kuusikia? Nimekusikiliza. Nausikiliza na ninaupenda, lakini ile fani ya kuwa na muda sana kupoteza ndio huna yangu inakuwa vibaya. Amekuwa kijana wa aina gani mtaani? Umemwona tangu anakuwa? Ulikuwa unaona vile vitu vya usanii usanii, ama alikuwa anapenda penda muziki kusikiliza, ama ilikuwa vipi kwa uzoefu wako? Yule nilimuona wakati anarudi primary school Mshumoni shuleni, alikuwa anapenda kuimba nyimbo za muziki za Bongo Flava akiwa peke yake anarudi shule. Okay. Ni muziki ambayo ulimuingia ndani ya nafsi yake akiwa mdogo. Kwa jambo ambalo nafikiri lilikuwa liko ndani ya utashi wake akiwa tokea mdogo. Una nini la kumshauri, nini la kumwambia kama kijana wako? Mimi nachomshauri aendelee na uadilifu. Katikati hapo nafikiri kidogo aliacha muziki wa Bongo Flava kutokana na hali yake ya kiafya. Ilikuwa sio mzuri. Kwa hiyo baada ya kupata ushauri kutoka kwa watu wenye hekima, mimi kiwa mmoja wapo, nafikiri afya yake inarejea na yuko vizuri sasa hivi. Sawa mzee wetu, kama kuna lolote la mwisho la kumaliza unaweza ukatuambia. Mimi kwanza nawashukuru. Hiki cheo ambacho mmenipa si kidogo, kwa sababu wengi ambao ilikuwa wanifahamu wamepata ufahamu wangu, kujua mimi nimezaliwa mkoa gani, mwenyeji wa wapi, mmenielewa vizuri, jina langu kamili. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa wadhifa huu ambao nimeupata kwenu, na mimi nawashauri muendelee na utashi wenu wa kazi zenu. Kikubwa kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu azibariki shughuli zenu. Amin. Na ukimwacha Jocelyn, wasanii gani wengine unawapenda ama unawafuatilia? Mimi kwa vile sifa ni yangu kivile, lakini hasa yule Alikiba. Yule ambaye tumetoka njia moja kusini anaitwa Konde Boy. Konde Boy. Yule mpoa wetu mmoja, lazima nimpalilie kwa sababu ya yangu. Alafu inaonyesha ni mwananchi mwenzangu. Hapo umeenda mbali zaidi. Mama mzazi Jocelyn analipi la kutuambia kuhusu mtoto wake pendwa? Vipi mama aligundua kipaji cha muziki cha mtoto wake? Mama aliplay pati gani kuhakikisha mtoto wake anatimiza ndoto zake? Huyu hapa mama mzazi wa Jocelyn, Robert Mchala, almaarufu kama Jocelyn. Familia tuseme, upande wa baba yao, wao ni wana sanaa tangu enzi za nyuma. Kuna waimbaji kule kwao, kuna wachezaji, kuna wachoraji. Mfano babake mwenyewe mchoraji, kama hiyo picha kachora mwenyewe kwa mkono. Okay. Kwa hiyo kuna vipaji vingi tu. Dada yake mkubwa anapika na suka, na mdogo wake huyu wa mwisho pia. Kwa hiyo iko kwenye damu. Kwa hiyo naye ametokea kupenda kuimba tangu zamani akiwa bado mdogo mdogo hivi. Watu wakiimba naye anachukua vikopokopo, anapiga piga ngoma. Tukaa tunajua kwamba ni vitu vya kawaida tu, utoto, mtu anaendelea tu kama kawaida. Lakini ndio bado wakati anaenda huko shule, sana sana alipoanza kwenda sekondari huko Mbonea, ndiko alipoanza kujifunza zaidi hizi nyimbo za Bongo Flava. Wakati tunajua wakati mwingine mzazi unakuwa wa mwisho kujua nini kinachotokea. Basi tulivyojua hivyo, babake akasema haina shida, kwa sababu kuna dadake mwingine pia naye ni mwimbaji anaitwa Diana. Enzi zile za kina Ndakasheba alikuwa anaibia kwenye hiyo bendi yao enzi hizo. Kwa hiyo naye alikuwa anajifunzia umo kutoka. Anasema haina shida, kila mtu na kitu chake anachokipenda. Unaweza kumlazimisha mtu anaenda shule asifanye kitu chochote, yeye nyuma ya pazia ana kitu chake anachokipenda. Basi tukamwambia tu aendelee huko anakohitaji kuwa.
Hakika, Jocelyn amepata bahati sana, si familia zote zinaweza zikatoa ruksa kama hivyo. Lakini unaweza kutueleza kidogo mama, Jocelyn alikuwa ni mtoto wa aina gani kwenye ukuaji wake, utundu wake, tabia yake, mpaka ile kufikia umri wa kujitambua? Ni ninavyomfahamu mimi, kwa utundu hana utundu as such, ila tu anakuwa na temper na hasira, kwa sababu nakumbuka hata alipokuwa mdogo, kwanza alikuwa haongei, akikasirika yeye mpaka tukafikiriaga labda ana matatizo ya kutozungumza. Ndo unaenda kliniki unamuuliza daktari na nini, anasema wala hana shida yoyote, hii ni mojawapo ya hasira na temper ya karibu, lakini lakini haina shida. Basi tulivyoelezwa hivyo tukamchukulia hivyo kama alivyo, kutokana na daktari alivyokuwa anaongea. Ndo mpaka sasa yuko hivyo. Ejame, mwanetu Jocelyn Robert Mchala, aka Jocelyn kama ulivyomuona. Kama unahisi unaweza kufanya jambo na Jocelyn si mbaya, unaweza ukamcheck pale kwenye Instagram yake @Jocelyn_TZ. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.